أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشفي كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Bado tuko katika kulisoma suala la jamii au mujtama. Jana nilizungumzia sababu zinaomfanya mwanadamu awe atakwenda kutafuta maisha ya kijamii, na nikazungumzia kwamba kwa ulamai wa ilmu al-ijtimai kuna nadharia mbili katika kuyafasiri matendo ya mwanadamu. Neno mwanadamu ana matendo anayoyafanya, hana uamuzi nayo, ni msukumo wa kimaumbile, na hizi zinaitwa dawafi' fitriya au dawafi' khuluqiyya au tabi'iyya. Kisha kuna na matendo anayoyafanya mwanadamu kwa msukumo ambao ana uamuzi nao. Hizi nikapiga mfano leo, kula, mwili wako kutaka chakula, una uamuzi nao. Tabiatul jui ni tabia insania, ameumbwa nayo. Kupenda tendo la jinsia ni maumbile, ni ghariza. Kulala ni nini? Ni ghariza. Hizi zote ni misukumo ya kimaumbile, lakini kuna mambo mengine ni uamuzi wako, kama kuya hapa darasani. Vitendo liko katika tini ya uhuru wako na uamuzi wako. Kuvaa nguo ulioivaa ni uamuzi wako, lakini rangi ulionayo si uamuzi wako. Kabila ulionayo si uamuzi wako. Sasa tukasema kwamba je, haya maisha ya kijamii zilizomsukuma mwanadamu katika maisha ya kijamii ni sababu za kimaumbile ama ni sababu za kuamua mwenyewe? Nikasema Ibn Khaldun alipozungumza na wataalamu wengine, lakini Qur'ani yazibariki zote mbili, na nikawaonesha aya zinaonena kwamba maumbile yamempeka mwanadamu kwenye maisha ya kijamii, kama inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mwanamume kumtaka mwanamke ni maumbile, mwanamke kumtaka mwanamume ni nini? Ni maumbile. Ndipo wanapotakana huenda wakaunda familia ikaenda ikaunda kabila ikaenda ikaunda nini? Shaab, ikaunda jamii. Hiyo ni sababu za kimaumbile. Pia tukasema kwamba mwanadamu amekwenda kwenye maisha ya jamii kwa sababu ya kutumiana, kwa sababu kila mtu hawezi kutekeleza maslahi yake yote kujikifu bila ya wenzake. Na nikapiga mifano, sitaki kuirudia yana, na nikawaambia kuna aya katika Qur'ani yazungumza haya katika suratu Zukhruf
Mwenyezi Mungu ametuambia ahum yaqsimuna rahmat rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wapate kutumiana. Sasa suala la leo, nimewarefushia sana hili mada, nataka niimalize leo twende kwenye nukta nyingine ya jamii. Ila siwezi kuzungumza kila kinachohusu jamii, mimi nazungumza yale yanayohusiana na kanuni za kijamii. Katika suala lilojadiliwa na wataalamu wa kijamii katika masuala ya kijamii ni suala linalozungumzia anasirul mujtama au mukawinatul mujtama. Narudi nyuma kidogo kuwakumbusha, tumekubaliana kwamba mujtama ni wujudu tarkibi, ni kitu kimezopandamanishwa, kinachoundwa kwa ziungo zingi. Na siku zote almawjudatu at-tarkibiyya zina anasir, zina umuda. Mfano leo ukiyatukua mai, taalamu wa chemistry mfano atakwambia kwamba mai ni murakkabun min unsurain. Mai haya yatengenezwa na element mbili, hydrogen na oxygen. Ukitangamanisha hydrogen na oxygen kwa kipimo fulani, kwa percentage fulani, itakupa mai. Na ndio leo tunaweza kuwa tuna maun tabi'i, tuna na maun sinai, tuna mai ya kimaumbile, tuna na mai ya kutengeza. Pesa mtu akaja akakutengenezea mai ambao asili yake ilikuwa hakuna mai. Kwa hivyo hizi ndio nazokusudia nikinena anasir. Anasir ni ziungo zinaouni. Mathalan ukaitukua hii glasi, kioo, pia wakwambia kwamba glasi ya ungwa mfano na ziungo kadhaa, kitu kadha na kadha na kadha, zikitagamanishwa kwa namna fulani, zikawekwa kwenye joto fulani ama ubaridi fulani katika mazingira fulani, zitakuwa nini? Zitatoa kitu huitwa kioo. Je, swali, ikiwa tukubaliana mujtama ni kitu cha murakkab, anasiri zake zipi? Wasokuwa Waislamu wanena tatu, Waislamu wanena ngapi? 4. Kwa lugha nyingine, ukitaka kujua jamii hii ya Kiislamu ama si ya Kiislamu, tafuta elementi ya 4, iko ama haiko. Ikiwa iko, waweza kuisema hii ni jamii ya nini? Ya Kiislamu. Wa ila jamii zote zina elementi 3 hazikosi, iwe hata ya kikomunisti, utapata lazima ziungozi 3 ziko. Tuhtalifiana kwenye kiungo cha 4. Ni zipi ziungozi 3? Hizi ndio inaitwa al-Allama Ayatullah Sayyid Muhammad Baqir al-Sadri au Sayyid al-Shahid katika kitabu chake anachokiita As-Sunan al-Tarikhiyya, asema mujtama ziko mbili, kuna thulathiyatu sigha, kuna na rubaiyatu sigha. Kuna jamii ya umma na ziungozi 3, na hizi jamii soko za Kiislamu, na jamii ya umma na ziungozi 4. Zitatu ni zipi? Al-insan. Hakuna jamii ikiwa hakuna kiungo kinachoitwa nani? Mwanadamu. Hiyo ndio element ya kwanza. Pili, iite ardhi kwa mustalahi wa Qur'ani, iite tabia, nature. Hiyo ndio element ya pili ya kuangalia. Na tukizungumza ardhi hapa, napenda munifahamu vizuri sana. Hatuzungumzi ardhi kwa maana ya ardhi ya eka. Tuzungumza ardhi kwa maana ya mazingira kwa jumla, paka resource, paka hewa, paka kila kitu kinachokusana na neno bora zaidi ni kutumia neno tabia. Na
ndio utakuta Mwenyezi Mungu alipotaka kuieleza jamii nena inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo kuna khalifa na ni insan, kuna na ardhi nayo ndio tunaita nature, viungo viwili. Bado kuna na kiungo cha tatu. Kiungo cha tatu wataalamu wa kijamii wanasema ni al-alaqa, ni mahusiano yanayopanga baina ya insan na nature na baina ya insan na insani akhar, relation. Kwa sababu ukiunda kitu kiwe kimoya hakitosheki kutunda hiki na hiki kaziweka karibu, mpaka kuwe kuna kiunganishi. Kiti ni kutukua zibao zinne zitano na sponge na nini, lakini ukakusanya zibao zinne zitano ukaziweka pamoja hakimi kiti, mpaka kutumike kitu kuitwa msumari ambao utaunganisha kibao hiki kiungane na kibao hiki, ama utatumia kitu kuitwa glue ambao itaunganisha kibao hiki kishikane na kibao kile na kile kishikane na kile, mpaka kesho kiwe zile zibao zote zimeungana, kimekuwa ni kitu kimoja. Sasa ile glue ile ama ile misumari, kama wewe huunga kwa misumari, au siku hizi wengine hawatumii misumari, kuna ile zibao za kuchonga utobolewa tundu zikafanywa nini, almuhimu zile zitakazokuja kuunganisha zingine zikawa kitu kimoja, ndio nalokusudia neno tunaoita al-alaqa. Sisi leo hapa msikitini twaweza kuwa ni watu 100. Kwa hivyo watu wako kiungo cha kwanza cha jamii. Tuko na mahala tumeketi, twapamiliki ni kwetu, mazingira, tuna feni za kutuhudumikia, tuna taa za kutuashia, tuna mabiswati ya kuketi. Hizo zote zaingia kwenye kiungo cha pili, al-ardh ama nature au mazingira. Tunazo. Lakini msikiti tunao mkubwa mashallah, sote ututosha. Taa ziko, umeme uko, mai choni yako, tuna matatizo, resources ziko, mai yako, mabiswati yako, fana pale stock na chakula cha kutosha. Tushakuwa jamii hapo. Je, katika kufikiri kwetu tufikiri pamoja? Je, katika hisia zetu za kupenda na kutukia twapenda pamoja na twatukia pamoja? Je, katika hisia zetu za kufurahika na kuhuzunika twafurahika pamoja na twahuzunika pamoja? Zikiweko hizo, ikiwa litufurahishalo moya sute na lituudhilo ni moya sute, yani matanga yetu mamoya na harusi zetu ni moya na malengo yetu ni mamoya. Kwa hivyo hapo tunao kitu kinachoweza kutukusanya kuwa sisi ni watu wa nini? Wa moya. Na hiko ndicho tunachokusudia alaka. Na alaka kwanza inaanza na iman na aqida. Alhamdulillah, sisi sote wote Waislamu, Uislamu kwanza watukusanya. Lakini haiyatosha. Ukitoka kwenye aqida wateremka kwenye mashair na ahasis, hisia zetu, feelings zetu. Tukitoka kwenye mashair na ahasis tunakwenda kwenye ahdaf, malengo yetu ni mamoja ama kila mtu hapa ana lengo lake? Kwa kila mtu ana lengo lake, itakuwa ni mithili ya watu walikutana kwenye basi usafiri, kila mtu hushuka stage yake. Kwa bahati moja ama nyingine tumekata tikiti kisudfa, tumekutana siti moja na basi moja. Kwa hivyo tuko tumetangamana watu 30 kwenye basi,
nature iliyotuzunguka ni moja, basi moja na kila kitu kitoka pale, lakini malengo yetu ni nini? Ni tofauti. Safari zetu ni nini? Ni tofauti. Hisia zetu ni nini? Ni tofauti. Bado hakuyaweza kuwa na mujtama. Na kila jamii, si ya Kiislamu, hata jamii ya Kikristo, hata jamii ya Kibodhi, hata jamii yahitaji kitu hiki. Al-alaqa allati tarbutu baina al-insani wa akhihi al-insan wa baina al-insani wal-ardh. Haitoshi. Okay, sisi tuna fikra moja, mimi na wewe alhamdulillah katika jamii yetu hapa mathalan ni Waislamu, aqida moja, hisia zetu moja, alhamdulillah, malengo yetu moja. Bado kuna kitu kidogo. Hiyo ni uhusiano wangu mimi na wewe. Uhusiano wetu sisi na nature yetu. Fanya utafiti, muulize mtu mmoja mmoja, uhusiano wako na ardhi yako wewe ukoje? Ni alaqatu hubbi, ni alaqatu watani, au ni alaqatu tijara? Pale tunaposema hii ni ardhi yetu, sawa sawa, kwa sababu ile ardhi ni part ya element za kuunda jamii, lakini relation yetu na ardhi yetu yajengwa kwenye misingi gani? Tunaipenda kama Wafalestina wanavyoipenda ardhi yao kwa kiasi wako tayari kutawanya damu zao wainoshe ardhi yao ili urudi? Ni alaqatu hub, ni alaqatu watan ya uzalendo, ama ni alaqatu tijara? Tuiangalia tu ardhi yetu ni kama unavyoiangalia bidhaa iliyoko dukani kwako. Kama alaka yako na bandari ya unga unayoiuza katika duka lako, kama alaka yako na mkebe wa kaboi unaouza katika duka lako, kama alaka yako na kandu na nguo unazojitahidi kuziuza. Alaka yetu ikoje na resources zetu? It's a big question. Kuna siku moja nilizungumza khutba, mtu hawezi kuwa mkulima mpaka kwanza atengenezwe mahaba ya kuipenda ardhi. Kubadilika. Nimeshawahi kuona watu wanaolelea hayawani. Kuna tofauti. Kuna mtu huye ya ng'ombe ni azanye maziwa. Kuna mtu huye ya ng'ombe ama hawa ya kuku siku hizi haraka akuwe mtinde apeke wapi? Apeke sokoni. Ule hana alaka na wale wanyama. Lakini mpate mtu amezomuye ya mbuzi akajenga mahusiano naye, kwa sababu hata akitindo atakwambia mimi nyama yake siwezi kula. Huyu ule mbuzi nilimpenda sana, siwezi kula nyama yake. Kwa sababu uhusiano wake na mbuzi wake ulivuka mipaka ya uhusiano wa kibiashara, ulikuwa ni uhusiano wa kimahaba na ile. Ndio utakuta mtu ule aweza kuwa mbuzi hawezi asilale usiku yeye, kama bomani hawezi asilale usiku, na ukamuona utizie kwenye mabega kuzunguka naye mbuzi kumzengelea matibabu ya mtu kufanya nini? Kumtibu. Waweza kumkutana mwingine uketizie nyumbani kwake, uangalia TV kama ule mbuzi siku zote akapiga kisu tunale pete nyama tule. Upi katika hawa wawili akiambiwa mbuzi wako umetukuliwa aweza kutoka kupigana jihadi? Sijui tuko vizuri sana. Upi katika watu hawa wawili, huyu anayekuambiwa bwana mbuzi wako yeye utabani mvutwa kata, akasema mtinde tena tukakosa paka na hiyo nyama, tukakosa mbuzi tukakosa na nini na nyama, na ule anayetoka akatupa kula yule meza kamwangata ule mbuzi, ikawa huku humnyea mbuzi huku huzunguka naye, nani atamuokolea mbuzi wake asife? Upi atapigana? Yuma niona jamani, tunazungumza kitu gani hapa? Relation, uhusiano wako na ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu aliponena inni ja'ilun fil ardhi khalifa, asema jamii kuna khalifa ni insan
kuna na nini na ardhi, kuna na relation, istikhlaf, ndio hiyo jailu. Tupo vizuri sana, na ni kitu si material hiki. Istikhlaf yani uhusiano kati ya khalifa na nani na ardhi. Ukijengeka hapo tunaweza kunena tuna element ngapi za jamii? Tatu. Kwa hivyo tuna wanadamu, tuna na ardhi, tuna na relation na alaka inayoundwa kati ya wanadamu baina yao na kati ya mwanadamu na ardhi yake. Hawa waweza kusema hii sasa ni jamii. Na hiyo jamii hata isoko ya Kiislamu pia iko hivyo. Uislamu umeongeza nini? Uislamu umeongeza kiungo cha nne, wengine hawana. Umeongeza vipi? Uislamu ndio unasema jamii ni zitu zingapi? Zinne. Ni wanadamu na ardhi, na uhusiano kati ya mwanadamu na ardhi na mwanadamu mwenzake, na mpangaji wa huo uhusiano Allah subhanahu. Hizi jamii za kibinadamu zisokubali dini wanakwambia mwanadamu mwenyewe ndio anaopanga uhusiano kati yake yeye na nani na ardhi. Mwanadamu mwenyewe, yani hiki kiungo kimoja kidogo ndani ndio kinaopanga. Sisi tunasema la, sisi tuna zitu zingapi? Zinne. Tuna mustakhlif, tuna mustakhlaf, tuna mustakhlafun fihi, tuna istikhlaf. Nazirudia, tuna nani? Mustakhlif, alomweka mwanadamu awe khalifa nani? Mwenyewe nena inni ja'ilun fil ardh, bado tunamuita mustakhlif Allah. Alowekwa khalifa nani? Insan. Ya pili wanaitwa mustakhlaf. Amewekwa khalifa katika jambo gani? Fil ardh, hiyo inaitwa mustakhlafun fihi. Uhusiano wake na yeye na ardhi waitwaje? Istikhlaf. Tupo jamani? Hizo ziungo zinne za unda jamii. Lakini tafadhali napenda kusafisha itikadi. Mungu hamo ndani ya jamii. Mungu, unajua unaposema maji yametengenezwa na oxygen na nini? Na hydrogen. Ni maana oxygen iko ndani ya maji na hydrogen iko nini? Iko ndani ya maji. Na kwa hivyo unaposema jamii ya Kiislamu hutengenezwa na binadamu na ardhi na uhusiano na Mungu, usifahamu kwamba Mungu amekuwa ni sehemu katika nini? Katika jamii. Tusaidiane kwa mifano rahisi. Boli utezwa. Beka be yako ground ya mpira. Nipa zitu ambazo paka zaweza kunena tuna mechi. Lazima kuwe na timu ngapi? Watezani. Taja mtezani, ndio huyo insan. Lakini sababu insan kuna na insani mwingine, sio? Pili, kipigani wacho nini? Leboli lebele. Tatu, ni lazima kupangwa uhusiano kati ya watezaji na nini? Na mpira. Sasa, je, uko refa mwenye kupanga huo uhusiano au player wenyewe likitoka watanena limetoka? Tupo vizuri sana. Si utezwa saa nyingine bila refa. Mkakubaliana kwamba jamaa hilo out bwana. Hiyo foul sasa na ipigwe foul. Si uteza jana saa nyingine bila refa. Hiyo ndio jamii isoko ya Kiislamu. Uamuzi limetoka unena wao wenyewe watezao. Uamuzi mradi unena wao wenyewe watezao. Uamuzi ni bao unena wao wenyewe watezao. Uamuzi meotea wao unena wao wenyewe watezao. Lakini jamii ya Kiislamu ina nani? Ina na refa. Refa kazi yake ni kuja kupanga uhusiano na kunena jamaa sasa limetoka, lakini refa uteza? Hateza. Kwa hivyo refa hapo kwenye timu. Lakini kupanga mipangilio ya nani? Ya timu.
nafananisha tu, Mungu hafananishwi. Kwa hivyo Mungu si sehemu katika nini, katika jamii, katika bodi litezwalo, lakini yeye hutoa mwongozo wa kupanga litezwe yeye. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Kama vile refari hako kwenye timu ya huku wala hako kwenye timu ya huku, wala ule mpira huhusiana naye, lakini yeye kazi yake tu ni kupiga nini, out. Kwa nini? Kwa sababu atezao mpira hawezi kuona makosa yafanyika mpira ikiwa yeye uko ndani. Hapa ndipo jamani nataka muelewe sana. Hala naambieni kweli baba, ikubalike leo kwa Wakenya wote kwamba allowance zinazolipwa wabunge na mawaziri wa national government na wa county government ni nyingi, kisha utekwe mswada kwa wabunge wenyewe waupitishe kunena allowance tunazolipwa ni nyingi, zataka ziteremshwe 50%. Wataziteremsha. Ukweli wa mambo, tusizungumze reality, tusizungumze ndoto. Wataweka kidole chao. Hapa ndipo tatizo, wakati unaposema mwanadamu unataka kujiwekea katiba mwenyewe. Kwa sababu sisi hudanganywa. Sisi hatuweki katiba, waikao katiba ni kikundi kimezotawala katika jamii kisozidi watu 20. Yale mengine yote ni drama. Yale ati kuundwa tume, ukafanywa semina ngunguni, je, mnaona gani taka prime minister? Je, mnaona gani taka katiba iwe kadhaa? Zile zote drama, na ni kwa ajili pia ya kuwapa allowance wale wao kuwauliza nyinyi mnena hivi. Lakini at the end wataketi watu wasozidi 20 wanaoicontrol Kenya hii, watanena prime minister aweko ama asiweko. This is a democracy. Democracy ni capitalism. Capitalism maana yake nini? Rasilimali. Rasilimali ya nchi nzima ya Kenya na ya ulimwengu ishishiwe na watu wangapi? Watu 10. Hao ndio wenye uamuzi wa nchi. Fujo lote ili IBC iweko isiweko, watu 3 4 wakiketi iweko. Wafanyao maandamano wote watapigiwa firimbi siku moja. Kuna tena maandamano. Ulitoka ukarusha jiwe, huyu arusha la 4. Ulitoka ukapigiwa risasi, huyu upigwa risasi ya 4. Ulitoka ukafanya kadhaa, huyu, lakini wao kwa wao wakaketi tamaliza. Na ndio kote, si Kenya, mpaka Amerika. Mpaka Amerika. Usijisumbue watu ngoja uchaguzi atapita ni Trump ama nani. Na ndio Imam Khomeini safari moja alipoona kuulizwa kuna uchaguzi ufanywa Amerika, sijui ni baina Reagan na nani, upi ni aula kwetu? Akaambia kwamba nitauza baina ya mbwa mwekundu na mbwa mweupe. Tupoteza time yetu sisi kungoja watu atoke Obama, ange Trump, atoke Trump, ange Clinton, kwa sababu Amerika haipelekwi na president. Amerika inapelekwa na taasisi na lobby zilomiliki uchumi wa Amerika na zinaomweka Obama na kumuondosha Obama. Obama ni just a cartoon. Anapelekwa kwa remote control. Angalia ni juzi Ban Ki-moon, sio? Amepitisha kwamba Saudia imewekwa katika listi ya dola zinaoua vijana watoto kulingana na matukio yalotokea wapi? Yaman. After 3 days imefanywa nini? Imefutwa. Sasa yao Suleiman, nani Muhammad bin Suleiman, hivi ninazungumza na nyinyi mketizie na Obama amekwenda amewaambia kuna investment huku ziko za matajiri, it's about $570 billion. Ikiwa mtaipeleka Saudia namna hii, Saudia itatoa pesa zake, benki zitaanguka, benki ndo zinaowaweka marais, benki ndo zinaowaondosha marais, benki zampigia simu Ban Ki-moon, tafadhali hizo kura zako waliopiga huko watazipata vipi, utazirudisha vipi, sisi tunataka hiyo iondoke.
Usije ukadanganywa sio kuna demokrasia. Demokrasia piko na watu wachache. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema sheria au katiba za undwa, ati kuna baraza, ati kuna county assembly, ati sijui kuna ni poleni maana hiki kizungumza nayo ya mimi mpenda kuyanena vile yalivyo. Upo vizuri sana. Ati kuna county assembly ama nini? Ni sarakasi tu. Watu fulani walikuwa wakiteta hakutauliwa mawaziri, hakufanywa governor poketi na fulani, baraza la mawaziri lilifanywa nini? Lilio. Sisi tulisoma dua Mkunguni mpaka mate yakatoka. Ama mmesawa. Kila juma tukitolewa hapa leo tunadua kwenda kuisoma Mkunguni ili kuundwe baraza la nani? La mawaziri. Mpaka mimi na ule usemi wangu niliwaambia, wengine humudhika kwa mbele ya jamaa, mtu wangu wakati wa Badiri tu, wakati wa bahari bwana mtu wangu. Maana siku kulipoketiwa Madrid siku wapi kukakubaliana sisi maimamu tuliyasikia mabarazani tu ambapo tumekubaliana waziri fulani fulani. Basi na waloketo kakubaliana shekhe watu watatu ambao na nyima ya zaidi kuliko mimi tena wale walioko ndani hizi game. Mimi wapangine kuyapata kwa hiyo. Wakita kama hizi. Turudi. Jamii ya Kiislamu yatafautiana na jamii isokuwa ya Kiislamu wakati itakuwa mahusiano yake yapangwa na refa aliyokonde asohusika na timu, hata timu ile wala timu hiyo. Na ile Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mahusiano yetu yajengwa kupitia misingi ya Allah, hiyo ni mujtamaa wa Kiislamu. Ikiwa mahusiano yetu yajengwa kupitia misingi ya sharia za kuziweka wenyewe, likitoka tuambiane wenyewe tunaoteza, ndio si mujtamaa wa Kiislamu. Haijalishi walioko ndani huvaa kanda ama huvaa kofia ama huvaa suti ama huwa mkuli wa Muhammad na Umari ama huwa mkuli wa John na Peter. Hatuangalii majina wala hatuangalii mavazi waliovaa, tunaangalia uhusiano wao wapekeshwa kwa misingi gani. Hiyo ndio ziungo zinaounda jamii kwa mtazamo wa Sayyid Muhammad Baqir as-Sadr. Kwa hivyo ndugu zangu, hili nimejaribu kufupisha kwa uwezo, ndio neno jamii linakusudia. Natoka na natija, mujtama ni kundi la watu linaoishi katika sehemu fulani ya ardhi, linaoshirikiana katika misingi fulani, kiitikadi, kiimani, kiakhlaqi, kitamaduni, kilugha na mengineo, kimalengo mamoja. Sasa kujenga jamii ni kujenga ziungo zinaojenga jamii. Wakati utakapokuambiwa ule mlango uko very strong, lakini mlango huno wa huku hauko nini? Hauko strong. Ukifuatilia sababu kubwa ya mlango ule na sababu dhafi ya mlango huno, utafika kwenye dhaful ajza. Ni kwamba hapa kumetumika hardwood, sio ule ni mbamba kofu. Hapa kumetumika nini? Softwood. Hapa ni cypress imezowekwa, ndio ikasababisha mlango ukaofanya nini? Kuteza. Nadharia yoyote kwa mtazamo wa Kiislamu ambayo yataka kuja kujenga jamii ni lazima izilenge elementi hizi ngapi? Tatu. Mwanadamu kwanza awe mwanadamu. Kuna mfano mmoja niliupata, nimeuandikia makala, hata niliweka juzi, si kitambo niliweka makala mafupi nimeyaweka kwenye Facebook, ambao nimestafidi kutoka kwenye mfano wa kihistoria. Zamani sana, wakati China ilipokuwa dola kubwa ikapigana ikivamiwa,
Viongozi wa China wakaketi wakaamua kujenga kuta kubwa leo mpaka leo katika historia lajulikana Suru Sinil Azim, kuta takatifu la China lilijengwa wakati huo, likazunguka ile China yote ya wakati ule, kuta kubwa sana. Wana historia watuambia miaka ile China ya kwanza, 100 ya kwanza iliyojenga lile kuta ilivamiwa kwa zita zibaya mara ngapi? Mara 3. Ilitoa thamani kubwa sana baada ya kujenga hilo kuta. Ndio walipigwa mara ngapi? Mara 3. Na mara zote 3 wavamizi walokuja kuivamia China hawakupanda ukuta wala hawakubomoa ukuta, waliwahonga walinzi wa ulinda ule ukuta, wakafunguliwa mlango wakapita kwa mlango. Mara zote 3. Na naomba mrudi kwenye historia mzisome. Mara zote 3 walipita kwa mlangoni kwa bukheri wa 800. Bukheri wa 800. Kwa nini? Walimuhonga mlinzi. Ikawa billions za pesa zimetumiwa kujenga kuta shekhe la kuzunguka, kama watakalo kujenga Kenya mpakani baina ya Somalia na nani, silikuja hii fikra ili shababu wafanye nini? Wasipite. Wachina walijenga na shababu wakapita kwa lango kwa shilingi 50 tu peke yake. Sio mwaona shababu na wapita mlangoni kwa shilingi 50 ama hamuona? Nini tunachofaidika nacho? Huyu mwenye artikoli hii aliyoandika, mimi kaifasiri kaisherehe kwa Kiswahili, asema tatizo kubwa la Wachina walipoteza muda mrefu na resource nyingi kujenga ukuta, wakisahau kwamba kwanza kwataka ajengwe mwanadamu mwenye kuulinda ukuta. Walisahau. Kama nchi yetu leo ya Kenya yaweza kwamba itatumia pesa nyingi sana kujenga ukuta, lakini imesahau kwamba huyu polisi, huyu mwanajeshi utabani ruhu yake, kukosa paka chakula cha kupeka nyumbani kwa mshahara katiti apatao, huyo akasahauliwa kujengwa. Lakini senti za kujenga ukuta zikapatikana, lakini senti za kujenga majumba ya kuketi wanajeshi zikawa hakuna. Senti za kumjenga ule mwanajeshi kimaadili kufanya nini? Hakuna. Uzalendo wa ule mwanajeshi hayajengwa. Mwanajeshi huyo atapigana vipi bila hana ideology? Katika strategy za kizita na plan zote, nendani mkasomeni zitabu za kijeshi, wanakuambia kitu cha kwanza cha kumuunda mpiganaji kabla hujampeka training, kabla hujampa silaha, ni kumtengenezea aqidatul qital. Aqidatul qital, kitu cha kwanza ni kumuundia ideology, ni jambo gani alipigania ambalo ni takatifu kwake. Hakuna mpiganaji, hata sisi tasikia ustadhi mchukua ndio ustadhi wewe tu kaitolea na ile au kupigwa kwa risasi, mimi siwezi mambo yale, bila shaka hatuna aqida mimi na hatuwezi wallahi. Lakini siku utakapokuwa aqida wewe utafanya mara 10 mshindani kwa aqida. Huwezi kupigana bila ya ishu, bila ya nini. Una kitu unachokipigania, unapigania nini? Unachokiamini. Lakini mfano leo wewe, angaliani leo mtu huyu wetu, mimi nimewahi kuambia, atapokonywa ardhi yake aloirithi kwa mababu zake, aya nene rodio rahma. Huyu atapokonywa kijibwa chake, ampige mtu kipanga mwawanye zipande ziwili. Kipi kilichomfanya hapa apige hapa asipige? Aqida. Bila kuangalia aqida ni sahiha au ni ghair sahiha. Tupo vizuri sana jamani. Hapa yeye shamba liona liko tu, hana yale mahaba alonayo ya ardhi kama alikuwa nayo babu yake. Wewe yaona menyaganya ndio rahma au stadi ndani. Kwa nini usitoke kumpige kipanga ule alikunyang'anya ardhi? Na utakufa shahidi.
Kwa nini umpige kipanga mzokunyangana na ushabiki wa kero? Aqida na aqida inayozungumza hapa si antumina billahi wa rasulihi, nifahamuni vizuri sana. Aqida inayozungumza hapa kile unachokitetea na kiamini kisawasawa. Mfano sasa hapo sijalie mtu umetoka na mkeo na umpenda kama ng'ombe, kama mimi darusi kinivuzia ufanya nini? Kuanguka. Alisimamia kipande cha Tyson na mtu wake wangu tatoa mkono sitoi hanena simuwezi bana waiwa mkwao huku utanena maneno haya, utanena utamfungia karatasi umwatie mkeo, umwatie. Aqida, kwa sababu pale ndio sharafu yako, ndio kila kitu chako, uume wako wote umalizika pale. Itabaki ni aibu kwako katika ulimwengu mzima ulikimbia ukatukuliwa mkeo. Aqida, utafaiti, utotaka tena kuyua mimi sina senti za wakili, mimi sijui kifungo atamwangalia wanangu nani. Hizo hesabu zote zitakuwa hakuna hapo. Hapo utakuwa yatakaotokea yuaone ngumbe. Lakini huku umerudi umetazama ustadi, mimi ningelimpiga pango ile, lakini fikiria wanangu watapekwa skuli na nani, kisha mimi mpekwe hindi siku 10, nani atanitoa? Mbona lugha hizi pale hazikuya? Kuna aqida. Alaka yako na shamba yako si kama alaka yako na nani, na mkeo. Na lao walikuwa walipenda shamba lako kama unavyompenda mkeo, ungelikufa watu wote wakatoka. Yale maneno tunenao angelikuwa kweli kwamba mtaitukua yula mwili yula maiti yako. Sikutuko vizuri jamani. Sasa Wachina hapa ndipo mahala walofeli. Walijenga ukuta, hawakumjenga nani? Mlinzi. Na kia ukuta nani? Ni mlinzi. Na that's why mimi ndio nawaambia mara nyingi, ukitaka kujenga jamii hakikishani ikiwa mimi ni mmoja wenu tumemjenga mwanadamu. Ikiwa hatujamjenga mwanadamu tutapoteza kila tunachokijenga. Kila tunachokijenga. Sipendi mimi kusimama safu ya kisiasa kama wanavyojaribu wanasiasa wa sasa, ukiwakosoa kukufanya wewe umeingia kwenye mkao mwingine. Mimi siko kwenye mkao wa kisiasa. Wala hakuna siku tawaambia hapo watu wa mboti fulani. Ukiweko kwenye utawala, kwa maoni yangu umekwenda makosa, tukukosoa. Yatake usiyatake, furahika usifurahike, shauri yako. Kwa sababu usini kwako wala silali. Pili, si chako ulichonacho cha umma. Nenda ka control chako ulichokirithi kwa wazee wako. Hiki cha umma, kila mtu ana haki kukwambia twaridhika ama haturidhiki. Yamekufurahisha, hayakufurahisha, ni injinia, ni wakili, sijali uwakili wako, sijali uinjinia wako. Nakafahamiana vizuri sana. Hawa na siasa wameshuhudia mara hii wako sampuli hiyo. Ikiwa wale wa mara ile walikuwa mazembe, hama muni wana sifa za Mungu, hawataki kukosolewa. Na ukikosoa na kukuzidia tunde ya riziki. Ni Razaku wao, ni Jabaru wao. Sharti tuwaambie basi. Kabisa kuna watu wameona Razaku atakufuata, huyu kufanya kazi kampuni fulani, takwenda paka kwa managing director, ule unipinga mfuteni kazi. Kwani msione hapo ya juu. Huyu uko kwenye listi ya Swahili. Mtoe huyo sababu yana nitukana pale Kunguni. Yametokea. Na wakiataka kwa maana kuna siku tutayanena. Wakivuka mipaka tutawapa. Siko kwenye siasa, wala sitopanda jukwaa. Hakuna siku tutapanda jukwaa la Kunguni mimi kufanya tu siasa. Ukiingia kwenye siasa ukienda makosa utakuchasa. Na hiyo ni haki yangu ya kibinadamu, ya kidemokrasia, ya kikatiba. Hakuna mtu anaweza kunipokonya. Hiyo tarefahamike sana. Sasa tuje tunataka kuzungumza haya mambo ya kujenga watu. Kwamba mara nyingine tufanya mambo makosa. Leo tumesoma statement mashkura ya government. Ataka nafasi 70% na ngapi? Za wapi? Za lapsit. Very good job.
bila ya kuzini. Very good. Ameinua ba, tukipata 50% hamna. Lakini siku zote ukitaka 10 kimbilia ngapi? Imani zako zipate. Lakini tuje kwenye reality. Hizo ofisi zote hapa watu wakitolewa wataingia kufanya kazi? Wako wenye qualification. KCB sio yao after 20 years kama LAPSSET iko ground. Gulf iko wapi? Equity iko wapi? KJN iko wapi? KAA iko wapi? Hisabu sasa na mimi. Twende. Sio ziao. Sio ziao. Ziko. Hizi si nafasi zetu. Kwa nini tupenda kuishi kwenye ndoto, hatupendi kuishi kwenye reality? Ustadi, mimi wallahi ukaniwekea biriani ya mayai nitakuondoshia kisasa. Sheikh, kuna pilau kwenye sinia hivi, mambo nimalizia hivi. Uko vizuri sana. Mambo lao utakuya biriani, lao itakuwa kadhaa, lao yaani mkezea ngoja LAPSSET inshallah ile. Ikiwa si game hizo watu la senti zao kwa malizi. Inshallah, mimi inshallah ile LAPSSET. Kitu ngoja sana. Mimi niwaambia cha kuna mzungu mmoja alikuwa anasema kama ni kwetu bila kula taka miaka 15. Upo? Kama kwenu pamoja na kula miaka 30. Kwa hiyo LAPSSET si yangu si yako shekhe. Tufanyeni kazi sasa hii hapo. Pia vijana zetu. Kinyama wake za barazani anatize digiri yake mfukoni kwenye LAPSSET. La haula wala quwwata illa billah. Ikajengwa kiserious LAPSSET ya vijana zetu si yetu ya vijana zetu si yetu. Si masala ya kufumba na kufumbua pale. Nawaambia ni between 15 years to 30 years. Kila mmoja amegraduate mimi kwenye LAPSSET takalipo 200,000 shaka ndo pea hapa mwanzo kuna shilingi 5,000. Tufanye kazi mwanzo. Mimi kuna mahala mmeanguliwa anambia ustadi hala waendeeni vijana uzengewa mfanyikazi karia masuala ya karia. Kuna mahala kuna kituo mazengea mtu kama baza. Endao hafanya katika jamii. Kwa sababu sisi usomea upambe hatusomei pia ndio. Una bookkeeping sina. I have a computer. Ika computer kufahamu. Kuna zitu zitakazisoma. Secretary leo, secretary si mtu ayuao packages za computer, nataka mjue sana, mimi si msomi wa secular jamani mimi. Lakini kulifundisha haya mambo kwa kuyagia sisi hapa. Huwezi kuwa secretary katika ofisi kwamba wewe umefanya packages za nini? Za computer. Watu wametoka secretary kuandika. Secretary kuandika ni sehemu ndogo katika kazi yake. Kuna masala ya PR yake, namna kupokea watu, kuna masala ya office management, kuna masala ya bookkeeping, kuna masala ya filing. Hizi ni kozi zote ufanye. Hakuna mtu atafanya. Sisi safari moja tumefika standard 3 Swafa Academy, tunatafuta mtu mwenye sifa hizi. Tumetangaza mpaka makaratasi, tumebandika mpaka toka Kakamega. Mpaka toka nne. Jana chetu tufanya naye kazi mashallah, alhamdulillah, sasa hivi wala county. Ameapply, tumekwenda kufungua boxi. Alomtekea habari ndani kwamba huku kuna kazi bana mpipi sijui, tukafungua boxi. Tukimkuwa tukapply anazo zitu zote zitakazo. Tumefanya naye kazi alhamdulillah kwa miaka 8-9 hapa. Kila mtu anajua kwa hivi bazari hapa. Na baada kutoka nafasi za county, mzigo amefungulia, amepata kwa nafasi ya kwenda. Sasa rudi tena nataka kijana kutoka kwenye community yetu iko nafasi. Lakini nataka mwenye hizi qualification hizi. Hakuna. Na msomea. Sasa
la taishi alkhayal, msiishi ndoto jamanini, ishini reality iliyoko sasa hivi. Sasa hivi wao ng'ombe kashike wako, kuna nia ama kutatolewa ngamia baada ya miaka 30, mimi ndio kuifundisha kusuta ngamia. Ng'ombe hugawanywa, huendi kuifundisha kusuta nini? Kusuta ng'ombe. Mmetuona tunapopekeshwa kwa imagination, tafadhalini. Na wanasiasa utupoteza sana. Sikatai mimi, wayao ngamia, waadeni wao akia tayua kupeka nayo. Mimi sikufundishwa na kompyuta. Kuna baadhi ya mambo ya kiface kwenye community kulazimisha watu. Sasa yawe mtu kuwe mwana wa miaka 3 atakusanya wewe na mkeo kwa hiyo simu yako. Amoro mpe simu yako mwana wa miaka 3. Mimi unishinda zitu. Weka kwama kama mkuu wale bwana. Anaamua kufanya hii hapa. Au shishe remote angalia dishi zingine bana zimenipotea zile channel. Ubidi nimpigie yeye haja na college, haja kufanya chochote. Ni ulimwengu wao. Teknolojia yao. Kwa hivyo dilini na mambo ya wakati wenu, msidili na mambo ya ndoto zitakazo kuya. Tumjengeni mwanadamu. Tumjengeni mtu mchapakazi. The problem ya watu wetu si opportunity za kazi. Problem ya watu wetu ni seriousness katika kutaka kazi. Wa ila opportunity ziko. Na dalili ya kwamba opportunity ziko, amuhini kungiwantana na usiku na hakuanguki mtu kafuata. Kama walikuwa maungi yao, hapa hakuna kazi, hapa hakuna senti, hawangeketi, wangetoka wakenda. Lakini ayao hupata kazi, ayao hujijenga. Kwa nini mimi na wewe tumezaliwa hapa hatuipati kazi hiyo? Tuwe serious, tuwe wachapakazi, tuwe ni watu, tuondosheni mantiki. Afadhali kazi yako kumpa asokuwa Mswahili, sio dodoma zilioko. Watu kwambia ukitaka kuudhika yo, mpe kazi yako na Mswahili. Utakereka mpaka umalizie kazi. Ukitaka kufurahika, mpe kazi yako ambayo si Muislamu. Yatufurahisha maneno haya? Ni kweli si kweli? Lakini tumekuwa tukoniana, ni ukoni tu kwa unwani ya kazi. Mtu kazi shilingi 100, hala wewe naambia ni mahala gani huangatwa begi ghali kama amu katika ulimwengu mzima? Wewe mshuka pani utuzidi begi kama hiki, utakushikia mpaka nyumbani taka 300. Ukiliza kwa walimu mkubwa kete kinyanyasa watu tu. Shekhe, mwenye punda hupasuka moyo ukiangata kifuko cha simiti bwana cha kilo 50 akalipo shilingi 20. Kwa hiyo akatoka nacho Pwani mpaka Kashmiri akalipo shilingi 20. Ushika kibegi mkononi mpaka nyumbani 250. Poleni nimepitisha wakati, lakini ya mambo ni very sensitive. Mimi siku moja nimeshuka Mombasa stage ya Tanga, nitukuze gunia la unga. Mamangu Allah yarhamha kwa petasema ule unga wa ngano wa Tanzania. Nimenunulia ni aunao. Kamwangatisha jamaa kutoka kule Mwembe tayari mpaka ofisi ya Tawakal. Ulitizema ungoni. Hatukusikizana bei. Mimi kisikilia mpya mtulia pale hapa na bega na shilingi 20. Wallahi nisikitika. Anambia shilingi ngapi? Hiyo imetoka nayo. Lao ulikuwa na mimi nataka kuningeshia tingeliteresha mpaka ngapi? 10. Usikitisha. Lakini hawa ni watu wameamua kufanya kazi. Aitaka ipate. Sisi hata kufanya kazi. Kisha tukazia uhada na kungoja kazi za mkunguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wenye kusikia na ni katika wenye kuokoka. Na hapa leo tunaifunga mada ya jamii. Inshallah kesho tutaanza mada nyingine kukamilisha kanuni. Yaani mada neno jamii kulisherehekea. Wala kanuni za kijamii tuzianza sasa kuzungumza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.